Na mimi na Kashifu Kalonzo na wakina Eugene, nyinyi ni watu wa opposition. Amuku zungumuza hata kidogo hii mambo ya BCJ. Na nyinyi ndio mungesimama vizuri mpinga hii mambo ya BCJ kwenda kuteswa Uganda. Vile UN chief ya human rights alisema jana, Mr. Voka Tax alisema BCJ awachwe immediately na Museveni awache BCJ. Na wewe Ruto naye wacha kutesa watu wa Kenya. Hii abduction iishe. Na tena ni aibu sana kwa security apparatus wa Kenya. BCJ anakuja Kenya, wengine wanaingia kwa mpaka, wanakuja wanambeba, wanampeleka Uganda. Security ya Kenya mlikuwa mnafanya nini? Hii mambo ya SHA imetuudhi sana. Saizi Nakuru kuna wafanyikazi wa NHIF wameshapewa barua na wameambiwa either you resign ama ungoje utaloketiwa popote, ambayo wanadanganywa. Hii mambo ya SHA ni mbaya sana na inaumiza families na inaumiza wa Kenya. Kwa sababu sasa wafanyikazi wa NHIF hawana mali pa kwenda. Tayari wamepewa termination letters na wamesimamishwa kazi. Na hivyo ni vibaya. Tunaomba serikali hivi, kama SHA itafanya kazi, wawekwe kwa SHA, wafanye kazi kwa SHA. Hii maneno ya kusimamisha watu bila maneno yote sio vizuri. Naitwa Raymond Dalo, Civic Educator Nakuru na memba la bunge la wananchi hapa Manyata, na tena former member wa RPP. Nasema hivi na ninaanza Nakuru. Nimekuwa nikizungumza sana ya wildlife ya Nakuru. Na ndo nilisema county ya Nakuru ipate 50% ya revenue ya wildlife ya Nakuru. Kwa sababu kama saizi county ya Kajiado imepigania ikapata. Sasa nauliza Susan Kiika, pigania county ya Nakuru. Usitegemee revenue kutoka juu peke yake. Tutegemee hapa county yetu tuko na wildlife, tupate 50% ya revenue ya wildlife ili isaidie county ya Nakuru. Na tena nasema hivi, hapa tuko na kitu inaitwa county assembly, na nataka ma MCAs wanisikize. Wamegawanyika sana. Na mimi nasema hivi, county assembly mulisema mumetoa majority leader wa county assembly ambaye alikuwa mtu wa UDA. Ati anasikizana na Susan Kihika. Na tena mkaweka nani? Mkaweka majority leader Mutai. Nasema hivi, nimekuwa nikisema kila mara mambo ya revenue allocation, mambo ya revenue, pesa ikitoka kule juu iwe ya county assembly, wawe independent, wawe autonomous the way Meru senator anataka. Na nimesupport hiyo. Kwa sababu gani? Saizi ndo mnaona majority leader wa Nakuru alikuwa karibu na Susan Kihika, mnamtoa mnaweka Mutai. Mutai hata kuwa karibu na Susan Kihika, si lazima afanye kazi na Susan Kihika kwa sababu she is the governor ya Nakuru. Sasa lazima watu wa assembly mnajua mnafanya nini. MCA akichaguliwa lazima afanye kazi, na lazima afanye kazi vizuri. Na mambo ya kwenda kupigia magoti Susan Kihika ndiye tutaki. Vile mlikuwa mmesema mnataka mtoe county secretary, mtoe county secretary. Isiwe mtu amesimama majority leader ana support county secretary. Sasa iwe hivyo. Kama county secretary alimess atolewe. Isiwe sasa mnawacha ati mmetoa majority leader anasikizana na Susan Kihika. Bado huyu Mutai atasikizana tu na Susan Kihika. Sasa kama ni kutoa secretary, mtoe county secretary vile mlikuwa mmepanga. Sasa MCS tuwe na stand yetu. Tuwe tunasimama vizuri, na tukisema tunatoa mtu tunamtoa. Tusiwe tunasema tunatoa mtu tunapelekwa vikao vya chai. Mnatupelekwa Mombasa, mnapelekwa Naivasha vile mlipelekwa last week. Na hivyo ni vibaya. Nikitoka hapo naingia mambo ya education, na naingia Nakuru West. Nilifurahi sana tukimaliza watoto wakimaliza exam ya form 4 jana. Na walimaliza vizuri, na Nakuru Town West wakawa na bahati, Minister wa Education akawa hapa Moi Primary, ambaye alikaribishwa na Mheshimiwa Rama na watu wa education ya Nakuru. Na mimi nasema hivi, alikuwa short kuzungumuza yenye inaumiza watoto hapa Nakuru. Kwanza performance ya Nakuru West imekuwa mbaya sana. Hakuna hata shule tunaweza jimudu ina perform vizuri. Tulikuwa na minister jana hapa, lakini alikuwa short ya kusema mambo mengi ya Nakuru, mambo mengi ya Nakuru West. Hapa Nakuru tuna shida ya security kwa watoto. Watoto wanadungana mavisu.
minister mzima anakuja hapa akuongea. Hapa Nakuru tumekuwa na mambo ya grade 9. Classes inataka nijengwe. Classes hazijengwi. Sasa hii Kenya mzima inataka tuwe na 16,000 classes ya grade 9. Sasa hizi bado tuna classes za grade 9. Hapa Nakuru West ukitembea it is only Kaptembwa na Heshima ndio iko na hizo ma classes. Shule zingine hazina classes za grade 9. Mwezi wa 12 inakwisha wa grade 9 wanaingia. Hawatakuwa na mahali pa kusoma. Tulikuwa na minister hapa akutaja kitu kama hiyo. Nikitoka hapo naingia mambo ya funding mambo ya abduction. Tuliona BCJ alibebwa na watu wenye semekana ni wa Uganda ama ni wa Kenya wakampeleka Uganda. Na mimi nasema hivi kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Muache hiyo tabia. Na mimi nasema hivi, Uganda Museveni fuata Kenya United UN chief anasema wa human rights ambaye anaitwa Volker Turk. Turk alisema jana wachana na BCJ. BCJ alikuwa na haki kuja Kenya kwa mkutano ya Martha Karua. Na mimi na Kashifu Kalonzo na wakina Eugene, nyinyi ni watu wa opposition. Amuku zungumuza hata kidogo hii mambo ya BCJ. Na nyinyi ndio mungesimama vizuri mpinga hii mambo ya BCJ kwenda kuteswa Uganda. Sasa yeye anateswa ako kwa remand na anateswa kwa sababu ya bunduki na zile vitu amewekelewa na mwenzake. Na hivyo ni vibaya. Sasa nasema hivi, vile UN chief ya human rights alisema jana Mr. Volker Turk alisema visi ya wacho immediately na Museveni awache BCJ. Na wewe Ruto naye wacha kutesa watu wa Kenya. Hii abduction ishe. Hii arrest ishe. Mtu awe na haki yake. Mtu awe na haki yake vile United Nations mkutano yenye kwa Geneva inasema. Sio mnatesa wa Kenya, mna abduct mtu akisema ukweli. Hivyo sio vizuri. Na tena ni aibu sana kwa security apparatus wa Kenya. BCJ anakuja Kenya. Wengine wanaingia kwa mpaka, wanakuja wanambeba, wanampeleka Uganda. Security ya Kenya mlikuwa mnafanya nini? Sasa security ya Kenya msitupe aibu. Inasemekana you are among the best kwa world. Lakini mgezuia jamaa sipelekwe kule. Hata afadhali ageshikwa ameingia Kenya bati kwa njia mbaya apelekwe kotini ya Kenya, upelekwe Uganda. Hivyo ni vibaya and our security apparatus lazima muangalie vile inakuwa. Nikitoka hapo naingia mambo ya hii mambo ya SHA. Sijui ni SHA ama ni SHI. Hii mambo ya SHA imetuudhi sana. Saizi Nakuru kuna wafanyikazi wa NHIF wameshapewa barua na wameambiwa either you resign ama ngoje utaloketiwa popote, ambayo wanadanganywa. Hii mambo ya SHA ni mbaya sana na inaumiza families na inaumiza wa Kenya. Kwa sababu sasa wafanyikazi wa NHIF hawana mali pa kwenda. Tayari wamepewa termination letters na wamesimamishwa kazi. Na hivyo ni vibaya. Tunaomba serikali hivi, kama SHA itafanya kazi, wawekwe kwa SHA, wafanye kazi kwa SHA. Hii maneno ya kusimamisha watu bila maneno yote sio vizuri. Wao wafanye kazi, wako na familia. Watakuja wakue wasumbuke hapa kutafuta kazi ama kuteseka. Sasa mimi naomba hivi, 1700 staffs ya Kenya mzima ya SHA wawe considered, wasitupwe hivyo. Na mimi nasema tena ya mwisho, nasema hivi, kila wakati kuna mama hapa Nakuru na ni senator wetu, nimekuwa nikipiga kelele kabisa hii mambo yake ya ofisi, na hii mambo ya ofisi anyoroshe, na wale wafanyikazi alivuta hakikisha ametatua maneno nao, hakikishe amesema ukweli. Awache kupeleka maneno kwa Nderitu, ambaye Nderitu ni office manager wake, ambaye alishawacha kazi na Nderitu ni mgonjwa. Sasa nasema hivi, wakati Nderitu alikuwa na mishandle the office, yeye alikuwa amekunywa pombe, alikuwa amelewa ama ilikuwa ni nini? Sasa nakuuliza Madam Tabitha Karanja, Tabitha Mukami, fuata mambo ya ofisi yako vizuri, kwa sababu Nderitu hakuwa anaweza fanya hizi vile inasemekana bila wewe. Kuna wafanyikazi wameteswa. Mshahara ya wafanyikazi wanapewa nusu. Wafanyikazi wanawake wanateswa na wengine wanataka wafanye mambo mabaya ndio wapewe kazi. Na hivyo ni vibaya. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hatua ichukuliwe na serikali, hatua ichukuliwe ili tupate ukweli
ili kama senator ilifanyika hivyo na wewe umejua uchukuliwa tua. Even kama ilifanyika kweli na umejua, you are not qualified even to be the deputy majority leader kwa senate. Nimemalizia hapo, nasema naitwa Ray Ndalo, civic educator na member wa Nakuru.